It is a 20th Century Fox film. Na hapa basi dugu brother mpenzi mtazamaji, na ikuwa hapa basi bila shaka parna star moja tena maradadi zaidi. Manze, tunakuja kulianza picha yetu sasa bila kupoteza wakati. Nimbapo, ikuwa hapa basi ni kwenye mwanzo mwanzo sinema. Ni part na kuja kumpata hapa basi bila shaka para jamaa frani ambaye anahepa, amehepa, ameamua hapa hata kaa tena. Ni jamaa na ambaye basi amekasirika na akaamua hapa hata ikaa tena. Hakika ameamua, oh no goroneke, woko dige ikara, hakika ameamua. Kwa nini? Walolo yaye wamuthe ameamua. Hivyo mnasemaga ati ono goroneke ati weda basi ni dhina wa korogosho. Hakika ebu tuone huyu basi ni shida gani yako nayo. Walolo yaye washalala. Oh no goroneke huko dige ikara. Amekasirika maskini wa Mungu. Anahepa. Ununa? Lakini arifika pahari na mbapo hapa basi arishino namna ya kuendelea. Cheki. Akavunja milango. Cheki, ameamua kuhepa. Hata kama ni nini, manze hapa hata kaa tena. Ameamua na amedekrea. Manze cheki maneno. Ameamua na amedekrea. Hapa manze hata kaa tena. Cheki maneno. Kuja kufu. Kwanza akafunga mlango. Cheki, alifunga mlango stara kama hiyo. Lakini kufungua dirisha achomoke, akapata dirisha imegeuka ikawa ukuta. There's no way you can umchilalu. Kisha makabati zake zikaanza kujifungua. Mwardrobe shasha zilianza kujifungua stare kama hiyo. Manze zilianza kujifungua stare kama hiyo. Na kila wardrobe ina kio. Wa wa aish makosa. Nota kubarina basi na midogo brother mpenzi mtazamaji. Ina mara basi amini usiamini, alikuwa anahepea vio. Alikuwa anahepea vio. Uniambie mtazamaji, kio utakiepea namna gani? And kio, it's not a living dead. To escape. I was not trying to escape. Kio kikaanza kujivunja. Oye tafadhali wacha kujivunja. Oye tafadhali, tafadhali nago saize nago tanu kina kamolina. Oye wacha kujivunja. Kikavunjika. Oye please, please, please. Please wacha kujivunjika. Sasa unavunjika kwa nini oye kio? Oye wacha nikupanguse. Wacha nikubebelese. Ha, ha. Oye wacha kujivunja. Akavunja. Sasa ebu tazama venye kio kiligeuka. Anajiangalia na kio. Yeye kuinama. Image yake ambayo iko kwa kio ikawachwa imesimama. Check. Ikawachwa imesimama. Ndiye huyu, lakini akijitazama kwa kio amesimama. Gaye. Hoi, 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 hoi. Oh, check venye anakaa. Akaanza kujikata. Check. Akaanza kujikata kwa kio. Anajikata, lakini kwa maisha yake ya kawaida anakatika. Unaona? Kwa kio anajikata, lakini kwa maisha yake anakatika style kama iyo. Cheki maneno. Wow. Lazima kwa kio kuna maneno. Introduction. Oh. Manzo manzo wa cinema. Ishi ni kunyurutiza ma introduction. Dugu brother mpenzi mtazamaji, tushaona maajabu Alexander ya Aja film. Lakini ndio hii maajabu basi ni ingine. Kefa Sundrana. Kefa Sundrana utampata basi kwenye horo cinema. Picha rakiwa ni Miraza. Kefa Sundrana ndio kwa jina basi la Dana kwenye horo cinema. Ruti basi ni za mwanzo mwanzo. Hamo kipindi mishini kwenye ruti za ma introduction. Ana, ni mbapo hapa basi tukuja kuona penye mambo iliporia. Mwanzo dogo brother mpenzi mtazamaji ukitazama vizuri zaidi. Takuja kuona hapa basi ni upande wa New York. Hapa ni upande wa New York. Mambo basi iko chonjo, mambo iko sawa kabisa. Kila mtu basi ameshachukua position na kuruka sehemu zake basi ambako anataka kuelekea. Ana, check maneno. Nikawa basi ni vyo hivyo. Hakika, hakika, hakika. Ebu tazama uoni basi ni asubuhi na mapema. Kila mtu basi bila shaka pale ameenda anashika shughuli zake basi anaenda kwenye ambako anataka kwenda na kadhalika. Mji wa New York uko design kama hiyo. Lakini ajabu ni kuwa hapo pande wa New York kio kimaua mtu. Hiyo ndiyo ajabu. Kio is not a king'ang'i.
Ina maana kio sio mamba. Kio is not our rohiti. Ina maana kio sio fisi. Kio is not a jagadhi. Ina maana kio sio sagadhi. Kio sio ugonjwa. Ina maana apa basi kio is not a morimu. Lakini kio kimeua mtu. Mwendo ni wasabi ili basi asubuhi na mapema ambapo tunakuja kumpata jamaa restani kwenye ile sinema kwa jina la Dana. Ni jamaa ambaye hapa basi wakati wa zamani, alikuwa anafanya kazi na wana NYPD, wana New York Police Department. Lakini hapa basi bila shaka pale akafanya mauaji bila kutaka. Baada kufanya mauaji hapa basi rashaka pale yeye akafutwa kazi. Unaona? Walikuwa kwenye operation na mwanapolisi mwenzake, akapiga risasi ikapata mwenzake kimakosa na basi akafutwa job. Baada ya kufutwa job, sasa ndio huyu. Sasa ukifutwa job, yani wakati alifutwa job alipatwa na stress na akakunywa sana. Sasa baada ya miaka kadha wa kadha, saini unajaribu kuacha kukunywa pombe. Na kwa hivyo anakunywa dawa kama hizi za kumaliza kiu ya pombe. Mwanzo wakati alifutwa kazi, alikunywa pombe muda wa miaka mingi zaidi. Sasa anakunywa hizo dawa kuzuia hapa basi kiu ya pombe. Na utaona basi kabisa wanakaga haba sina sita kwa jina la Angela. Hey sis. Hi sis. Time is it? Just a three. Yeah, hapa basi ni saa mbili. Nataka kwenda kuuliza job. You sure there's nothing I can do? Everything's gonna be... Hutaki hata hapa basi ni kutengeneze hata kama ni kachai. Akamwambia hapana, wacha ni katafute job. Mwanzo amekaa miaka mingi anatumia tu kale ka pension, yani tule tupesa tudogo mtu anapeagwa hapa basi baada ya kufutwa kazi, na hizo zimemchokesha. Kwa hivyo alimwacha sistake hapa basi bila shaka pale kwa jina la Angela, na akaamua kwenda kutafuta kazi. Mwanzo yeye akona haja sana basi bila shaka pale na job, akona haja sana na job, unaona, akona haja sana na kazi mbele hata bibie alimfukuza juu hana job. Wanawake ni wale wale tu. Wanawake ni wale wale tu. Manze, ukifutwa job, anakufukuza. Kama venye tu nani alinifanyia? Huyu, Shakira. Shakira alinifanyia hivyo hivyo. Wakati nilifutwa kazi kule Inoro FM, Shakira alinifuta, alikanifukuza. Sasa jamaa amekuja kutafuta kazi ya kuweka ulinzi kwa hii building. Oh yeah. Taabu kubwa ni juu bibi yake alimfukuza. Bibie alimfukuza. Sasa yeye anatafuta kazi. Sasa alikuja basi bila shaka pale kwa hii kampani na julikana kama vile Mayflower. Mayflower. Ala. Mtazamaji, ukitazama utaona kabisa hapa basi hii building linakaa kuchomeka chomeka. Wakati wa zamani, hii building ambayo inajulikana kama vile Mayflower lilikuwaga hospitali. Lile hospitali manzerika chomeka. Wakati lile hospitali lichomeka, lilikuwa linajulikana kama vile St. Matthews. Ikachomeka. Wakati ilichomeka, ikanunuliwa hapa basi na masonko frani ambao wanajiita Mayflower. Sasa Mayflower bado hawajapata pesa za kuinvest, za kujenga hili kampani. Kwa hivyo wanaandika basi mtu, wameandika watu, wamekuwa kiandika watu siku baada ya siku, wanaweka, wanaandika watu wa kuchunga hili building. Sikiza, hili building lilikuwaga hospitali. Lile hospitali likachomeka. Baada ya lile hospitali kuchomeka, hiki kibuilding na ardhi ikanunuliwa na watu wanajulikana kama vile Mayflower. Sasa Mayflower juu hawajapata pesa za kujenga, wanahitaji watchmen. Kwa hivyo sasa jamaa wetu Dan kuja kuandikwa kazi hapa akiwa kama watchmen. Kisa na maana anahitaji hii job. Mbele kwa wana police alifutwa kazi, na bibi yake na watoto wake wanahitaji chapa, na huku wamemfukuza nyumbani juu tu hayuko job. Ni kawaida wanawake, ukikosa job manzo unafukuzwa. DJ Afro alikuwa kazi kule Inoro FM, akafutwa kazi. Wakati alifutwa kazi, Shakira akamfukuza. Hii ndio wanawake wanafanya siku hizi. Walolo yae, hivi ndivyo wanawake wanafanya siku hizi. Wakipata maisha mazuri wanakusahau. Naona? Yeah. I know it's none of my business, but
Why did you resign from the force? So, Ferrelli, huu jamaa basi jina lake ni Ferrelli, ndiye basi anatafuta watchman. Alikuja kumuuliza, kwa nini ulitoka kwa wana NYPD? Jamaa akamwambia ni hadithi mrefu. So, haya, haisuru, alipata job. Jamaa wetu basi aruweza kupata job arazanyweezy. Na kwa basi bila shaka parakuja kuonyeshwa pale atakuwa kipolea. Naelewa. Kazi yake, job yani janta lake ni kuchunga wezi wasikuje kuiba milango, mabati na mabaki. Mabaki ya lile St. Matthews. Lakini ilo wakati ilikuwa hospitali, ilikuwa inajulikana kama vile St. Matthews Hospital. Lakini kwa sasa inajulikana kama vile Mayflower Limited. Mwanzo wana Mayflower, wana Mayflower waruweza kununua hapa basi lile building. Kufyo, yeye sasa ameandikwa na wana Mayflower. Jamaa wetu Dan ameandikwa na wana Mayflower. Na kazi yake ni kuchunga ile building. No, no, na kio. Kuna kio umeona kimeanza kuchangamuka. Haya, haisuru. Sasa, wakati alifukuzwa na bibie, alipewa, walisikizana basi kumahakamani, atakuwa nakuja kutembelea watoto wake. Kwa hivyo, yeye alikuja kutembelea watoto wake. Alikuja kutembelea watoto wake. Sasa, wacha bibie akuingilie, bibie anajulikana kama vile Ami. Wacha Ami akuingilie, ampate ako huku. Wakona watoto wawili, moja kwa jina la Maiko na Manzi kwa jina la Daisy. We! Dana kwa huku. Wapi? Kwao. Everybody at my school thinks this boy named Jamal, which is like... Sasa amekuja kutambira watoto wake. Daddy, watu shire wanasemaka tisina daddy. Lakini naambiaga daddy yangu kwanza ni polisi, ni mogu. Naambiaga baba yangu ni mogu. Sasa kidogo hivi, Amy alikuingilia. Huh. Ya, naenjoy kukana watoto wake. Punde si punde. Hai. Kwa nini huku nipigia simu niambia unakuja huku? Lakini alimwambia, kwa nini wewe kuchukua simu wakati nilikupigia? Ben, can I talk to you? Yeah. Kuja tuonge. You need to finish your homework, you need to get ready for your bath. Come on, no phone around, let's go. Alright, aliitwa. Bibi yake ameka, just imagine bibi yake amekasirika hivi vyote, juu jamaa alikuja hapa bila kumpigia simu. Oi. Dan. Dan Benson Gaspar, jina lake la sinema. Akuja kipande hii. Dan Ben, kwa nini ulikuja hapa bila kunipigia simu? Lakini sikiza akimwambia, wewe hukuchukua simu, hukuchika simu. What is this? What? I've asked you not to drop by without calling. You won't answer my call. You won't answer my call? Not gonna answer my calls, but... Kama hushiki simu yangu, nitakupigia simu na nini nikuambia ati ninakuja. Huh? Sure. Otherwise, nikuwa nimemisi watoto wangu. Na nimekuja kuambia nimepata job ya watchman. At the watchman. Sasa unadhani kazi ya watchman itaweza kutulisha sisi? Ha? Kamambia ndiyo ni ile kazi napatikana. Janta imekosekana sana. Yeah. Ha? Na tena nilikuwa na miss kuona watoto wangu. Kumbuka judge alisema naweza waona. Mama akamwambia judge alisema unipigie simu. Mwambia ndiyo lakini nilikuwa nimemisi watoto wangu. Tafadhali. Ha? Kagwera my dear. Imabe ya kukuja kwangu. Umekuja na nini? Hatire ni murugete. Tunapika tupike nini? No, uguo. Udaogehe jirani. Yeah. Jirani wa nini? Okay, basi uchinukua. Ni. Nilikuambia hapo usiwahi kuja tena. Hii nyumba nalipaga. He? Hii nyumba nalipaga. Unajua nakula gani? Unajua watoto wanakulaga nini? He? Na unakuja hapa unasema unataka kukula. Unakula kule nini? He? Mimi nilikuambia futu wa kazi. He? Mwana ume mkubwa. Na uweze hata afford kulipa nyumba. My dear, please, watch me ni kana mugoja kifo. Nilipata kazi ya mugoja kifo na unyamaze. Ah, nakuambia nikuwa nataka kuona watoto wangu na wao nakuja. Unaje iraki? Nilikuwa nimemiss kuona watoto wangu. Ah, okay. Kwa nini unasumbua nyumba yangu? Unagodhoka? Kwa nini unapigia nyumba yangu makelele? Mama, tafadhali toka uende. Unapigia nyumba yangu makelele na umegonga ukuta wangu. Kina alimwambia tafadhali. Nimekumiss. I'm scared that I am losing you. My dear, ninakupenda sana. Hata pesa ikikosekana mi bado nakupenda. Na ni nyote ete fiu. Nimekaa bila demu kwa siku mingi. Tafadhali nakuomba. Nionjeshe. Mimi ni bwana yako. Na kazi watchman nimepata. Sasa sahi mimi ni mgoja kifo. Tafadhali my dear. Nipea hata kama ni kidogo tu.
Taka ni kunionjesha oye. Sweetie, unakumbuka venya zamani ulikuwa na nipe. Baka kaa kumia diti. Sweetie oye. Nipe tu oye. Lakini mekumis. Hoi. Buguza hapo chini usikie ni kama tochi ya maenane. Kuja tu. Kuja tu my dear. Kuja tu. Hey, apana. Utalipa nyumba mwezi hii. Please, unless you lipa nyumba mwezi hii. Goi. Utumia kwa gulite na angodu. Aliga atheruo. Tafadhali my dear, lipa nyumba mwezi hii. Oi, akanyumwa, nani bibi yake? Bibi yake. Alinyimwa, atafanya nini isipokuwa kuja kazini? Manze wanaume tuna shida. Dugu brother wapenzi wanaume nawaambia tuna shida. Na nawaambia shida kama hizi ndizo ambazo nilifanyiwa na Shakira. Hata mkiona akisema ati my hips don't lie, my hips lied to her. Alinifanyia mambo kama hiyo tu. Shakira. Huyo mmoja mnaonaga. Sasa jamaa kabisa amewachana na pombe. Jamaa yetu amewachana na pombe kabisa. Mwanzo lazima atafute chapa. Oh yeah. Just imagine. Bibi yake ako job mzuri. Mwanzo bibi yake anafanya kazi basi ni daktari. Lakini juu ya Tiana do, jamaa wetu amefukuzwa. Life. Haya, afanye nini isipokuwa afanya kazi ya mgoja kifo? Yaani watchman, edwa watchman kwa jina lingine naitagwa mgoja kifo. Juu anakaaga hapo nje akigojea kifo anytime he or she can kukua. Haya, isuru basi, anaweza kuchukua boto right design kama hiyo basi na akaamua kuchomoka basi kucheki mwanzo. Yeye ni watchman, kwa hivyo lazima aman watch. Yeye ni watchman, kwa hivyo lazima aman watch. Ina maana basi lazima atazame aone venye kuna kaa. Na nile building ni kubwa, mwanzo wasikia lilikuwaga hospitali. Lile building ni kubwa, mwanzo wasikia lilikuwaga hospitali. Oh ye mwanaume yenyewe hakika tabu wanaume wanaonaga. Wanaume wanaonaga taabu. Na hakika taabu ya mwanaume ni mwanamke. Taabu ya mwanaume, amini usiamini, ni mwanamke. Shida za mwanaume ni mwanamke, amini usiamini. Alitamba. Kuna michongo, kuna kadhalika. Na mtazamaji nimekuambia, hii building wakati wa zamani lilikuwa hospitali. Likateketea. Ina maana likachomeka. Ndani vitu mingi sana manzee ziliweza kuchomeka. Vitu mingi sana ziliweza kuchomeka. Sasa jamaa wetu basi ndio huyu basi anatambaa. Chapa roundi. Akachungulia. Hapa basi kuna vioo mingi zaidi kwa upande wa ndani manzee. Kuna vioo nyingi zaidi. Washalala. Walole ya ye. Aliendelea hapa basi kutambaa. Chapa maraundi basi kuna michongo na vitu aina mbalimbali. Na nyakati ni za usiku. Haya basi ataenda kuchapa raundi. Aliendelea kucheki basi kuna vioo. Lakini hapa basi alikuja katazama kioo kama hiki. Kwanza akajicheki wiwi ana vumbi. Lakini kutazama wewe. Kaona ni ndege. Akachungulia kwa kioo. Hebu tazama. Ai. Kioo kilikuwa kisafi, tena kimekuwa kichafu. Tena mara moja kwa kuja mkono. Ni kama kuna mtu anamwambia, "We." Ai. Jaribu kupanguza leo ni kioo. Akijaribu kupanguza ule uchafu hautoki. Na ni uchafu basi ni kama wa mtu ambaye ameweka mkono. Akajibu kusema ha na kupanguza wapi? Ai. Shindo kwani basi ni kioo cha aina gani hichi? Na kuna alama nyingi za ule mkono. Cheki. Alama nyingi zaidi. Na ambazo zikipanguzwa hazipanguziki. Walala ya ye. Oshalala. Aish. Akatazama. Akitazama mlango kwa kioo umefunguka. Akitazama life umefungwa. Haya. Life umefungwa. Sasa alishindwa. Kwani mlango iko namna gani? Cheki. Akafungua.